Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Ken Gwiji. As always, we're here with my two good friends here. Tuna discuss zile vitu zinaweza impact wa society. I hope you guys don't mind my voice. Niko na kahoma kiasi. But I believe next week nitakuwa fiti. DJ Sab on my right. Jeff Long here on my left. So mko fiti? Yeah, mimi niko chonjo. Uko poa? Kabisa bana. Wiki zenyu zilikuwaje bana? Wiki ilikuwa fiti. Ilikuwa poa. Yeah, na yako master? Ilikuwa chonjo man. So kama kawaida tutaenda kwenye maswali. So we've got a few questions. But number one, unajua kwa life hakuna mse, at some point kila mtu lazima ataongea uongo, utadanganyana, utadanganywa. So swali yangu ni ushaidanganya au ukadanganyana in whatever circumstances? Whether ilikuwa ni dem, whether ilikuwa ni biz, whether ilikuwa ni chuo. Yeah, mimi nimedanganya mara kadhaa. Kwanza tukianza na nikitafuta job, hiyo CV yangu ilikuwa na ukora serious. Kwanza vile ChatGPT iliingia hadi kizungu. Hiyo kizungu yangu jo yenyewe si hiyo. Mimi najua kizungu yangu, ya ChatGPT yenyewe inakuwa masterclass. So you know, kudanganya yenyewe sema hapo hiyo hadi saa hiyo uongo inakuanga. Hiyo nimeenda pia kudanganya wasee. Yo pia nimedanganya tu wasee, mnyanaenda kunichora hiyo job, nimemdanganya. But ajue bana, hiyo ni njia yangu ya kujitetea. Najitetea. Nikikaa mna ukweli atanichukua. So acha nimdanganye bana, nipe uradi. Ni hivyo bana. Sasa kwanza za hizo za job CV. Na ile point wasee wanaandika ngapo. Atakan work and minimum. Hapana, and a minimum supervision ama tough. Kwangia kimini. Tough, it's a tough situation. Ama under pressure. Yeah, pressure. Can work with pressure. Wakati pressure inakuja mtu anataka kukwit. Anyway. Leo Jeff. Mimi nao kudanganyana nimedanganyana. Lakini nilikuwa na unadanganya nizo danganya dem. Unaona kama zile vako zenye una keje alafu unaenda kukuja best yako. Huyu dem tu unaifanya ikae nikaa ni keje yako, lakini unajua si keje yako. Yes, ni kuongea tu uongo. Yeah, lakini the fact that ilikuwa ina work, tunatumia, unaona. So saa zingine kuna fanya ka uongo kanatoka mseko wa ngori, nika ukishikwa na karao. Lazima muambie ukweli. Ni kweli? Eh, unaweza muambie ukweli ujikute kwa shida. Lakini nishawahi danganywa. Mse shaini danganya alafu nye nimekuja kugundua ukweli baadaye naanza kuona. Hey, the minute ikuwa fala. Mse ya ni danganya. Ama sijui ni aje. Kwa ushai danganya? Personal nishai danganya. Okay, kusema ukweli, nishai danganya. Nishai jipataka. Nishaji wata kwa situation zingine, lakini inabidi lazima udanganye. Ndo ni benefit from it. Benefit. Ni benefit. Yeah. So, okay, nakumbuka nishai kwa na ex wangu. Nilimpatia ma hopes na he. Nishai mpatia ma hopes. Nena dubs. Siyata suka mpataja dubs. Of course, hizo si lazima. Yeah. Time. Lakini unambii na kupeleka no crass. Yeah. Nakupeleka huko Elementaita. Huko Kapundunda. Ndio kuja tu line ya? Yeah. Line yangu, lakini mgoli yangu ilikuwa ni kuja tu kwa line. Yeah, kuja tu kwa line yangu which and come. Yeah. But sijui mbona kwa love. Sidhani kama kuna mtu anatumia nga love bila kudanganyana. Personally mimi nilitumia na ikani benefit. Na pia nimetumia na bado ikani affect. Yeah. Sababu kuna time fulani nidanganyanga. Nidanganyanga huyo dem. Sasa sina do, ile do mimi napata. Na save ya fold. Hiyo time fold is Samsung. Yeah. Because matokeo za kufunika hivi za flip. Yeah. Oh. Ilikuwa Samsung Fold 2 ndio ilikuwa imetokea. Sasa itashafika 5 na bado zina. Hiyo ni uongo. Nilikudanganya. Mimi nilikwambia uongo yenye mbaya nishaidanganya mimi na nimeitumia. Kutuna kakejo umerusha mattress hapo chini. Ni maana kuna kama mattress peke yake. Alafu kuna kwenye tu mazee look na huko huko nje mazee umewakilisha yani. So ukionekana huko nje watu wanajua mambo yake ni lualala. So, nimeteka mtu
tuko mtano, sikia venye namchapia, mwambia unajua hata ndo nilihama leo. Niko kampu. Mzuri. Na sasa jistaki kaa huko. Tendo nimeona hata ni best yangu amenitafutia haka keja. Sasa nafaa niende ma vitu next week. Next week bado anakuja hizo vitu bado. Sijapata time. Hiyo kitu nilitumia nikaitumia hata nikafundisha gamori yangu mwingine alikuwa anaitumia. Alafu ingine. Shaya jua mademu wanapenda atiganja. Nikuanga na dola mbili. $2. Si $2. $100. Oh, mbili. Hey, fake. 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 Yeah. Imbo lakini imbo. Kuja nini sasa unajua ndio sitaki hiyo story ya kwenda out mimi sina kama ya kwenda out yeah ili sahau ku change pesa haina shida haina shida hata ni hata ni azi tuko mtaani mimi sitaki tuende mahali tuone kama movie tu haina shida ili waku unaona na nasikia tuna regret but it worked for your good. The reason nimeleta hii story ya uongo ni kuna msee fulani alikuwa ananiambia ni dagi, unajua dagi? Yeah, bad. Dagi aliniambia alidanganya na uongo fulani. Madhe yake alikuwa anafanyanga job. Kile. Yeah, man. So chuenye msee anasoma. Kila mtu anajua sasa unaishingi kile. Yaani anajua hao anafanya job huko reshi kukusavana kuota. Sasa nadhani msee ni bombe. Kumbe hajua hiyo msee bana hadi anakujaga bana. Ana hadi lunch bana. Unaona? Yeah, so umse aliniambia kitu kingine interesting yenye najua kila mtu ashaipitia anga hiyo kitu yeah. Umse aliongea uongo aka create fantasy hakuna. So yeye alikuwa anaishingi kwa hiyo fantasy. Hadi amesahau ni uongo anaishi kwa hiyo fantasy. So ile kitu ilifanya alikuwa na feel kama burden, kama kibaden tu fulani hivi. Yaani inanikajulikana. Like kuna sometimes works imeisha sawa amerudi fae huku. Basi wanamuuliza, kwani siku hizi mbona unaenda ngongwa ro? Lazima akuje na kaongo kamupi ya mletaji. Yeah, bad. Atachishe. Hiyo script isiisha. Anasema kuna saa zingine ame driver wa huko kwa sababu alikuwa anafanya job amepita amemgoteni. Baba ingia tu ingia wanapewa lift hadi na anaambia huyu anakoga driver wa mapi. Unaona baba vitu kama hizo. So hiyo uongo yani ni sukuu yani umse alianza kushiko hiyo. Lakini sasa the moment tu ndio mse alikujaga tu akasema ukweli. Anasema hajawahi feel fit hivyo kwa life. Hajawahi feel yani akiwa relieved. Kweli. Kidanganya nanga. Kitu ya kwanza. Kuna unanga nika unaweza na aso. So kila time ukiona huyo mse unaongeza uongo, unaongeza uongo, unaongeza uongo. Alafu unaona kama sasa nishajua anga, unaona unaweza kuta mimi si najua na masabu. Kwa sababu ya sabu kuna mtu mwenye anajuana na yeye from another life na sijui kama anajuana na sabu. Alafu sasa ni unaelewa sasa vitu kama hizo. So uongo si fit. Kama si unaweza ongea tu ukweli, ongea ukweli kabisa. Danganyane. Lakini si hata ukishikwa na parao sasa hapo ni story nyingi. Hata Mungu alisema kwa mtanje. Yeah, so lakini kuongea uongo inafanya msia ana feel akiwa baadaye. Sure. Eh na sasa hapo ndo nilitoa hiyo story ya kina Isa na kina Jacob. I hope wase wamesikia hiyo message Jeff ame bring along. That is the moral lesson manze. Kudanganyana si poa. Na by the Bible inasema siko sure ni verse gani. Yeah. But kwa Bible inasemanga the Lord detests, the Lord hates 7 things. Kwanza kuna kwanga lying of the tongue, sijui adultery, but hiyo lying of the tongue inakwanga hapo. So hiyo lying of course ni kuongea uongo. So na kuongea uongo pia haikwangi fiti. Na wazungu wanasema nga one day the anus of the chicken, when the wind blows too much, the anus of the chicken will be seen. So as in chewa tu na sema nga hivyo. Au henga wazungu kuna mambo fiti. So hiyo kuongea uongo tu siku moja tu utanaswa. Unajua hata unaweza kuwa na dem anakuchezanga na kuchezanga. Yeah. Sababu wao wanasikianga na kuongea fiti sana kuficha hii story. So siku moja tu akatapatikana tuka safi. Okay, kuna movie nyingine niliona juzi. Yeah man. Easy clips za FB. So mzee alikuwa na shukungi wife yake. Ana shukua wife yake. Analitanga chali fulani mwingine kwa matrimonial bed yao. Yeah man. Azina anakuja kwa matrimonial home yao, si bed, home. So uwa ifikifika kitu kaa saa 8.
ana sneak out anaenda kumitio chali hapo kwa corridor ya nyumba. Wanapigana mamunjo, wanaingia kwa garage, anamsiagia huko. Hey, buda siku moja akamua vile mama amelala hivi before huyo mama adam alikuwa anakaanga baka alam ya kumuita, anajua walikuwa washaongea na boy wanatoka ngasa fulani. Eh, umse akachukua ngazi ni rangi ama ni nini, akapaka madamu siku kwa miguu tu huko chini. Sasa amelala sikala akakavuka ala ikalia madamu wake ka sio na jaya kishuka anakanyanga chini, anakanyanga na tiptoe. So umse akaamuka hapo melala nile tu kujifanya. Akaangalia hizo steps. Oh, akaona. By the time sana anasikia wasio kuona darana na darana huko wanapigana mamu. Hey, hey. Leo ana vikanga vikanga. Eh, sababu ya tema alikuwa anafungua hiyo mlango saa ndio atoke, kunakuwa na vesi nyingine hapo. Hiyo vesi kibati mbaya akaiguze kaanguke kapasuka. Wakaacha akamwona madam akambi chifiti huko. Sasa umzee akatoka. Akapata madam wake yako amestuka, ame hold hard, ako peke yake, ame baka breathe out. Akitoka huku. Alikuwa kachini. Ayo umzee akajua tu haina mama. Akaambia, "Oh, it's okay. I'm sorry. I was painting the house. I'm sorry. So I forgot to clear the painting. That's why you have your nini sijui kwa miguu." Akasahau hiyo story. Exactly. Sasa mzee sijui nini alifanya. Tena huyo madam siku nyingine tu bado tu the same thing. Akarudia the same thing. Akarudia amekuwa kile kitu amekuwa akifanyanga. Akarudia the same thing. So this time akumpaka kitu sijui nini alifanya. Kuna katocha kingine aliwasha. Alienda akawapata tu kwa nyuma. So hiyo katocha alikafinya hivi kumbe zimechora miguu. Sasa sijui nini. Oh, ile UV. Yes. Hiyo ni nini, UV light? Ni UV eh? UV light ni unaweza ona kitu bare eyes yes yola. Yeah. So alisema tu it's okay, you can have it. So anyway, moral lesson ni sio kudanganyana. Utanaswa tu. You never lie for too long. Yeah, hata sahi kudanganyana pia inakuja na mambo mengine. Unajua unaweza kosa kumwambia msee uongo na bado kosa kumwambia ukweli. Yeah, ni kweli. You choose what to say. Yeah, ni kweli. Eh, juko na ukweli mwingine unaweza ambia msee bana aji manyuri, unaona? Yeah, bana. Sasa hebu imagine wakati ya demu na muambia ni aje. Eh, mimi navenye kuna venye sina kakitu. Sina works. Awe tu ujue atasema, atakwambia eh usijali, works utapata. Lakini anakwambia vya kia anaangalia kwingine, unaona? Uliko unamwambia mazee, eh kuna venye ka inheritance fulani na gojea. Unajua kimwambia kitu kwa hiyo unajua in short. Wewe uko na hope, unajua sitakaanga pita haso. Yeah. Wacha ni bye bye time yani. Mimi sikudi maana ni bamba. Wacha ni bye bye time. True. Unaona? Yeah. So okay. Unaweza mimi personally mimi huwa saa zingine mimi by the way huwa sidanganyani. Yeah. Lakini sasa most of the time hata hiyo kweli nita skip. Utaipeana hivyo hiyo tu direct hapo. So Yeah, una believe kudanganyana iko na benefits zake na benefits kwako. So mimi pande yangu na yasa iko na benefits benefits lakini burden yake ni heavy yani. So mimi na yasa like ndio nisiende mbali, tutumie tu chenye tumesema hiyo story ya Jeff akisema wao best yake penye alisema ukweli, ali feel like ametoyo the world on his shoulder imetolewa. So hivyo ndio nakuanga. So unaona benefits like acha sema limitations ni hiyo burden utakuwa kati wenyewe unajuli bedhe itakuwa down jile kila sio unafoka kama plus script ya ukora ili mwambie hadi watu unaweza jipata ulisahau ulidanganyanga na jocheki. So benefits ni kama venye Jeff amesema ukipata dakana na mbanga na unajua yenyewe hii unaenda kukula madondo awe danganya wewe did the same thing na god venye anasema ni mjust. Yeah, mtu ataenda fanye uso atamchapa kiboko lakini atamsamea bado. So usingine divi ndio unaongea kiboko ya Mungu ni better kuliko enjoy ndio kukutana na nyingine. Ya kwenda kula madondo. Nyingine ya kuingia kasela. Ni juzi acha hiyo design sasa. So mimi nasema sasa hiyo boko ya the truth will set you free. So mimi pia hapo bado kuna kuongana. Hiyo truth ni hiyo like unajua kuna zingine unayosema kama unaenda unajua nyewe huyu ukisema tu ukweli. Unaenda away for a very long time.
But at the end of the day una home say ukweli. Ama hiyo free ni hiyo burden umeil. Umeitoa. Umeitoa nadhani. You know I think wakati umeambia mse ukweli. Yeah. Inapanga umese mse mwingine a lot of. Wewe na huo mse a lot of problems like mwambie ni haji. Utatokea kesho tuende place. Nakwambia nitakaa na najua atakaa. Anakudanganya. Sasa hiyo ni uongo inakaa aje. So wakesho utagojea ugojea kuwestia time si ya kukuja hadi tena unampigia simu hadi anazima. So imeleta tu ma problems tu mingi zenye si za maana. Kama aje. So thank you guys, hope you've learned the moral lesson. Ni wanze tuzoe tu kuongea ukweli. Saa zingine pia tuko tu mreal. Ukweli pia inaweza saidia, inakusaidia good time. Saa zingine pia uongo pia inaweza kuokolea in some situations, some. Tukaa love, tukaa kupata na makarao. Mimi kwangu pia hapo ukora kidogo inaweza kusaidia. Okay. Lakini at the end of the day ni poa tu kuwa mtrue na kuongea ukweli. Kama vile Saba amesema, speak the truth and the truth will set you free. But pia nategemea and which truth are you speaking? Yeah man, asanteni sana. Thank you for watching this. Make sure you like, subscribe and share. At Ken Gwiji. Baraka. Nice.